Kwa sasa hivi naweza nikasema moja ya vitu rahisi kuvifanya kwenye simu ni pamoja na kutengeneza logo kwa msaada wa artificial intelligence. Njia ziko nyingi, lakini acha tuanze na hii kwanza. Hakikisha unafuata hatua hizi na unatumia maneno ambayo nitakwenda kukuonyesha mwishoni mwa video na vitu muhimu vya kuandika. Utaingia Play Store kama kawaida, na ukiingia Play Store utaenda moja kwa moja sehemu ya kusearch kama hiyo. Ukishaenda sehemu ya kusearch utatafuta application inaitwa Bing. Yes, Bing. Alafu ukisha search Bing utadownload na kuinstall application ya Bing. Mimi ni mtumiaji ndio maana ninaandikia open, kwa hiyo wewe kama hauna uta-install. Ukifungua Bing utaingia tu kwa account yako ya Google ya kawaida iliyoko kwenye simu, alafu hapo utagusa neno image creator. Au unaweza kugusa neno sehemu ya apps, ukaenda kwenye apps huku ukachagua kitufe cha image creator hiki. Hapo utaenda kucheza na maneno, kwa sababu hapa maneno yako yanaweza kufanya utoe kitu kibovu au kizuri. Hii ndio sehemu ya kucheza na maneno, na nitatoa video nyingi sana. Kwa mfano hapa naanza na 3D logo mockup ya duka la nguo, logo hiyo ya Rahul Shining. Iwe red, blue na nyeusi. Iwe plain background. Tuone logo inayokuja hapo. Inajaribu kuangalia vitu vya msingi, kwamba nilisema rangi nyekundu, blue na nyeupe, alafu Rahul Shining. Unaona logo gani inafaa, utachukua hapo. Ikikosea maneno unaacha, kwa sababu sometimes inaweza kukosea maneno. Hii ni AI, sometimes ikikosea maneno unaachana nayo logo, unajaribu tena. Lakini kwangu mimi nimepata moja ambayo ni nzuri, unaweza kuichukua au unaweza kumodify. Hii sehemu ya 14 ni hizo, ni boost ambazo inasaidia utengeneze logo kwa haraka zikisha na kwenda chelewa. Kwa mfano hapa ni modify, niandike 3D logo ya maneno Kazune Media, ambapo kwa mfano unataka uweke kwenye YouTube au nini, na nakuonyesha mwishoni mwa video kila maneno niliyoingiza na matokeo niliyopata, na unaweza ukacopy au ukayamodify kwa ajili ya kutumia kwenye logo yako.